usikose tu kuja kwenye kwenye nani, kwenye ndoa yangu napoolewa, si umeelewa shoga yangu? Na nashukuru sana kwa kunisamehe. Bye. Unaponiona siku hizi unanionaje? Na noga eh? Ona ni ha halo wenye vibiba vya nini watajuaje? Sasa umeona kwamba mke wangu akija kule kuoga dawa kwenu haitoshi. Umeamua kutoka mpotoka bro, umepiga pato zako kwenye tairi zangu ambazo pesa yangu ya mfuko nimetumia kuziweka, unakanyaga unafuata mke wangu. Aniambie, umefuata nini kwangu? Sina muda kupoteza, sawa? Tuko busy ndani hapa. Na tena maneno maneno jamani. Imani sijakuja kwenye mlimbano, sawa? Sijakuja kwenye mlimbano, nielewe. Nimekuja hapa kwa vitu hivi viwili. Nimekuja kuomba msamani mwakosee. Wewe zile peleti peleti mimi sitaki. Hoya bro, sikiliza. Hizo drama nazijua mzee. Yaani hizo drama nazijua, nikwambia kitu kimoja. Kabla sijaoa nilikuwa msanii wa kuigiza. Pale Kaole, najua michezo yote. Wewe umefuata mke wangu. Umeona mimi umenikuta unazugazuga. Ah, mchukue kwa gani dawa? Wewe. Nisamehe jamani, sijajia hilo wewe baba. Kukusa lombaya. Eee, kwa hiyo ni mwagaji. Kwa hiyo hiyo ndo sauti yako na yongiaga siku zote kiringeni. Ndo nilokuwa nayo mimi kwa sasa. Kama mnaanza kujifunza gongo upya. Mbona mirumbano mirumbano, kangala kungungu, kangangi, ndo nini? Acheni hizo. Yamani ndio wangu, nataka niwapashe habari, sawa? Ya kwanza nimekuja kuomba msamaha. Nilichowakosea nini? Sio umeelewa? Alafu na cha pili pia kitu ambacho niambiwi. Na cha pili. Na bali kwa tena surprise kwenu. Nataka kuolewa. Sio umeelewa? Wewe utakuolewa au utakuoa? Okay. Kuolewa? Nataka kuolewa, nimepata bwana anaitwa Junior. Kwa hiyo unaolewa? Ehe. Naolewa na nina bwana kigogo. Nitakuwa hata kama hapa nikiona naenda kuolewa kigogo na nitakuwa nakalia huko kwa kigogo na mtio amioni tena. Bwana. Ila so Yesu. Ni Junior. Wewe. Ehe. Lazima nitakuwa nakalia kabu kigogo. Kwa hiyo kuna kula kigogo kigogo kwa wapi? Kwa mbele kwa nyuma? Sijajua. Sijajua kwa kina Samofi. Nakalia katikati. Around about katikati mkwada. ZDF. Pale ZDF pale. Ah, Kaole kwa hapa. Karibu sana. Kwa hiyo nyota kama anaongea about itakujisha. Utakupona vaa kijola. Kijola? Furu dera kwenye ndoa yangu. Jamani mimi naolewa. Tarehe nitawaambia bwana akiniambia ndo nitawaambia. Nitakuja kuwatangazia wote kwamba mimi naolewa last. Unaolewa. Ndio umepata bwana. Tena wewe usikose. Wewe usikose. Wewe utakuwa kwenye kamati ya chakula. Sijuelewa katika misosomono. Alafu isitoshe mpaka vinywaji. Mirungi mishisha na mibange Selemani utakuwa kitengo cha kwewe. Eh, kwa pale kwenye harusi yako unachukua kiuno na mmeo mimi nakupakulia chakula. Eh, wewe kazi yako ni kunipakulia tu pale. Eh, yani wewe utakuwa kama unanipakulia. Au utakuwa unaogesha damu. Nani? Atakuwa anakuogesha na yeye damu. Sawa jamani. Sawa. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi lengo na mazumuni yangu nataka kwanza mnisamee.
na cha pili msikose kwenye harusi yangu. Ah, sasa iko hivi. Yani mpaka kichotokea hapo kwanza mimi nakuonyesha kusamehe. Yani nishakusamehe. Na mimi naamini nilifundishwa. Lakini pia siishikilii kama msamaha mimi ni mtu sahihi wa kuniomba peke yako kwa sababu ninachoona mimi sitafanya chochote. Lakini mimi nafikiri na wewe pia kutokana na masharti tulikuwa nayafanya. Nenda kwenye mizimu yako iombe msamaha. Nenda kwenye mizimu ya kwenu iombe msamaha ili uwe salama kwa sababu kiukweli sasa jamani, mtu shababi kabisa unakuwa nani? Unajua kuna vitu hata kama usipomba msamaha ushasamehewa tayari. Kwa sababu majibu yamepatikana. Kwa sababu umepiga ndele wewe, sasa hivi umepiga ndele umepiga wanaume, wamekugeuza wewe sasa umekuwa wewe ndio mwanamke wa kuogeshwa ili uwe salama. Kwa sababu kiukweli sasa jamani, mtu shababi kabisa unakuwa nani? Anti wa Kimasai mama yoyo. Kwa nini sasa unaitwa mama yoyo nani sasa? Bye bye. Labda niwaambie kitu kimoja tu kabla. Kwa sasa hivi ndipo ninaipenda hivyo mama yoyo. Mama yoyo. Hii imeenda. Hivi leo mliatembea. Upo serious kweli au unatani? Jamani mpaka mimi ukiniona niko kwenye dela naona nitakuwa serious. Nakwambiaje? Kwanza nataka shughuli yangu idamshi. Harusi yangu ionekane na ipostiwe mitandaoni kokote huko. Sumelelewa. Hivi kwanza mgangandele. Hivi uko serious kabisa? Jamani. Si utakuja kuniona kapi wakati ninaolewa jamani? Au nyie ndio wapambe wenyewe? Sawa na neno nani? Tumekuelewa tu basi enda neno. Haya naondoka. Haya asante bwana. Karibu tena. Sasa mimi nina vicha. Hapana. Unataka niko kwa baba wako. Haya sawa. Ondoka sasa hivi. Napita kwa kandazi ya wapi? Wewe. Haya angalia sidondoko kwa jikwa hapo. Haya tena. Angalia kuna kijiwe hapo. Hii ngoja niwahi kupika. Nitakuchoma. Toba. Aweka ndani. Mungu bishi. Ugo nenda ndani kwa mmeisha sasa kwa mmoja. Wewe hapo mimi nitakupiga makofi mwanangu. Unajua mimi sikuti miado kupiga ndio unazoea. Kipigana kupiga mabanzi ya mashavu ulikuwa unaenda kwa mamako unasema simba vibaya. Naonekana mimi hawana mkwe, wana mkorofu. Mabaki yako umeanza kupiga vyuma. Hii safi. Yaani kama vile kwa anamfanya mke wangu naye anafanywa hivyo hivyo. Safi. Vitu vingine vya dhambi zangu lakini za zingine safi tu. Kwa Mungu tutaenda kujibu bwana. Mambo gani hapa? Sio kilimelegea na mandeba kilimelegea maskini ya Mungu. Hii safi. Mimi napenda. Hii yule yule ni mganga kiboko. Ji. Api. Kiboko. Wewe ni subira kijana chako cha harusi, uliokuwa na mwanzio aolewe sasa. Kina mwana mkulu, kirege, hey barabu, kirege, kina mwana mkulu kirege, alagwe ho. Hei kariba mkuu ngulukenge, wana mizimu, lekuri mbelivonga. Ahaha, wanao ketefu mwagu, kalumba luku, kalumba katika mizimu wangu. Naamini kabisa mizimu wote, mumeona nafsi zote, zimekuwa na amani. Na mwanao, mganga ndere, mumeona, alichokuwa amekifanya lakini mmemsamehe kile kijana. Asante sana. Kiringe, kirina mwana kiringe kidobe dobe. Ole mwana kidonge, mala kidonge ba kidobe. Kirima mwana kidonge. Kirunga la mwana angu kirunga we. Yede kinewa kuruwe abara gore lawe. We bale bale gore ya bale gore kon kon. Rukare bako mkulu wangu. Ndugu zangu, naamini katika nafsi zenu, nimewahi kwenye mioyo yenu
mmemsamee mganga Tere. Nafsi zenu naziona zote na mizimu yoyo inajua. Sio naelewana. Hapana, sijamsamee bwana, kwa sababu mimi ninachomsamee mtu kamchukua mke wangu na msamee vipi? Si rahisi tu na msamee vipi? Kama una kinyongo mizimu imesamee na Mwenyezi Mungu amesema na kitabu kimesema samee 7 times 70. Kwa nini mwanadamu siweze kusamea? Sasa samani kidogo kuhungwa. Hivi wewe sasa unavyosema hivyo kwamba mimi nimemla mke wako na wewe vipi unataka ulipize kisasi? Sema mimi niko bifli. Ah! Hey! Anataka kunidokoa. Haya sawa, mimi nimekubali. Wewe vipi bwana? Punguza maneno peretepereti bwana. Nitakuvaa sasa hivi japo nimemnani mkeo. Tell me, my friend. Hai, uwezi kutamka neno kabla sijasema mimi mkuu. Tulia. Sawa. Tulia. Tulia. Kali kali kanaka akatole kama nawe. Kali kali. Kuzibu wangu. Ngaga kali kali we. Kuanzia leo natamka kauli hii. Mganga Ndere atakuwa ni mganga mkubwa sana katika Tanzania nzima. Mashariki na kati. Ili endelee kukula wanawake za watu. Itakuwa imeisha hiyo. Katika hiyo nilizungumza. Mganga Ndere, jambo moja tu utakayofanya kuanzia hivi leo. Hautakuwa na nguvu za kiume. Kamwe. Ache. Sawa. Ni sawa. Ili kashozulumu nafsi za watu, kashozulumu wake za watu, kaukashisha ndoa za watu. Hei, hii ndoto kwa sababu yako. Poliza tu mwanangu. Sawa. Sawa. Poliza. Poliza we. Poliza wewe. Sasa hakuna adhabu nyingine jamani. Hakuna adhabu yoyote zaidi ya hiyo. Hiyo ni adhabu unaostahili kupewa. Umezulumu haki za wanadamu. Umezulumu haki za watu. Umezulumu wanawake. Umezulumu haki za watu. Kalungole. Kalira. Tekereza yo. Tekereza. Tekereza. Mwana ruke ni kabulikabuli kabisi mwyo sehi. Katugate katungule katagate katungule katagate katungule katagate katungule katagate katungule katagate katungule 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 semeni katungule katungule katagate katungule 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 katungule. Adhabu hii ni mstahili sana, kwa maana mwanadamu huyu umekwenda tofauti na mizimu, lakini leo umepewa ufalme mkubwa. Ndio utatibu wanadamu wote katika hii eneo la Tanzania yote, Afrika Mashariki na Makati. Unanielewa? Hilo tu litakuwa limekwisha.